siku ya nyoka duniani. Siku hiyo hufanyika kila mwaka ifikapo Julai 16. Lengo likiwa ni kuongeza ufahamu kuhusu nyoka wapatao aina ya 3,500 duniani. Sio kila nyoka ana sumu na hawatishi kama ilivyozoeleka. Tunaamini kuwa nyoka ni reptilia wanaovutia na mara nyingi hatutambui umuhimu wao kutokana na sifa mbaya waliopewa miaka mingi iliyopita. Siku hii ina lengo la kubadili mtazamo hasi kuhusu nyoka na kutangaza upendo kwa viumbe wote waishio, hata kwa wale tunaowaogopa. Siku hii pia ni ya kujifunza ukweli kuhusu nyoka, faida zitokanazo na nyoka, umuhimu wa nyoka kwenye mfumo wa ekolojia, namna sahihi ya kuishi maeneo yenye nyoka, na namna sahihi ya kupata au kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyeumwa na nyoka mwenye sumu. Tuwalinde, tuwatunze na tujifunze ukweli kuhusu nyoka na faida zake.